Ninachotaka ni mtoto arudi humu ndani tu. Basi. Na asiporudi, unajua kipi nitakachokifanya. Mjomba. Za siku. Nzuri mjomba. Shikamoo. Mahaba. Umekuwa adimu sana. Mimi nipo mjomba. Samani. Kitunguu muda mrefu sijamuona. Na hata shule pia simuoni, ila taarifa ninazozipata kwamba amehama. Sasa kwa nini ahame ghafla na sijaelewa? Mjomba, ipo hivi. Siku zote jogoo wa shamba hawiki mjini, lakini na jogoo wa mjini pia hawiki shamba. Sio, utakuwa umenielewa? Hapana, labda unifungukie. Kiufupi, Kitunguu alikuwa ni kijana mwema sana. Alikuwa ni mtoto mwenye adabu, msikivu, mchapakazi, na hata performance yake shule ilikuwa nzuri sana. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, ndivyo ambavyo akaanza kupoteza ability katika masomo. Adabu ikaanza kushuka, anamtamkia maneno mabaya shangazi yake. Yaani ikawa tafalani. Nikaona anyway, kabla sijapokea lawama kutoka kwa ndugu zangu, ni bora mimi mwenyewe nichukue maamuzi. Nikaamua niende nikamchukulie uhamisho aende shamba. Kwa kama umtupie shamba. Lakini mjomba, ulichohadisiwa sicho ambacho anafanya yeye Kitunguu. Mimi rafiki yangu namjua vizuri sana. Wala hayupo hivyo. Kiufupi, mimi Kitunguu kaniambia kila kitu. Najua ukweli wote kuhusu yeye. Bado sijakuelewa. Kiukweli umeniacha dilema. Una maana gani na unajua nini kuhusu Kitunguu? Kitunguu. Kitunguu. Kwani una tatizo gani? Mara nimekuita sana. Zaidi ya mara 3 na hujaitika. Kubwa kuliko unalia. Kipi ambacho kinakusibu? Hadi umekaa hapa peke yako, saa hizi hapa unajiliza. Ni stori ndefu sana Stumai. Ila kiufupi, napitia kwenye wakati mgumu sana. Kiasi kwamba hata nikidondoka, sioni hata pa kudondokea. Yaani maisha yangu yana shida tu. Please, niache mwenyewe. Wewe nenda tu Stumai. Nawezaje kuondoka na nikakuacha na hali kama hiyo? Na unajua kabisa mimi wewe ni rafiki yangu kabisa. Na kuachaje hivyo? Huwezi jua Mwenyezi Mungu akupangia nini. Matatizo kaumbiwa binadamu.
Hata hivyo, unapoona kiza kinatanda, jua ni ishara za mapambazuko. Sawa, nalitambua hilo Stumai, ila viatu ninavyovaa mimi nikukupa uvae wewe, na hakika hutotembea, maana mguu wangu mimi na wakwako haufanani. Najua, lakini hujanifungukia ni nini ambacho kinakuumiza wewe? Tatizo ni shangazi. Shangazi? Ndiyo Stumai. Kafanyaje shangazi yako? Namwadi. Wewe tupeleka mimi bibi yako, si ndio? Kwa nini toka nakuita huko hapo tu uitiki? Una shida gani? Nilikuwa busy na kazi auntie. Kwa hiyo sikukusikia. Sasa basi. Nakupa onyo. Ole wako. Uje unyenyue huo mdomo wako. Umwambie mjomba wako jua kile ulichokiona. Kitunguu. Sawa. Hiyo nitaifanyia kazi. Lakini nikigundua kuwa kuna uongo wowote ambao unautengeneza, nikigundua kuna jambo lolote ambalo halijakaa sawa, utakuwa umenikwaza sana. Sawa mjomba, wewe chunguza unavyoweza, utakuja kuniambia. Lakini rafiki yangu mimi haipo hivyo. Wewe, naona nimekuambia lakini hujanisikia. Sasa basi, kuanzia leo sitaki umsikilize wewe mjomba wako. Nataka unisikilize mimi tu kwa kila nitakachokwambia. Nimekuelewa. Ila siwezi kuwa pamoja na wewe. Maana hata hivyo, mjomba nimeshampa majaribio. Nitakapogundua kama kweli yeye anahusika na kuatoa msukule, basi nitakao karibu na wewe. Bila hivyo siwezi. Sasa sikia nikwambie. Mjomba wako hauhusiani na ushirikina aina yoyote ile. Unajua kwa nini nilikwambia hivyo? Ni kwa sababu siwapendi. Ha? Utupendi? Wewe kama nani? Mimi kama mwenye nyumba. Eti mwenye nyumba. Mwenye nyumba unamjua wewe? Mwenye nyumba ni Kobe, ambaye anatembea na muda wote. Wewe umeletwa tu pale. Hauna mamlaka kusema utupendi. Usichokijua, mjomba wako ni mtu mwenye maadili sana. Hapendi kuona watoto watukututukutu. Vipi akajua machafu unayoyafanya? Unadhani utaendelea kuishi hapa ndani? Machafu? Kama yapi hayo? Hapo vipi? Umeipenda? Na bado utaondoka mwenye hapa ndani bila kufukuza wala nini? Kiangaiko aliamka asubuhi na matumaini, akifanya kazi kwa bidii kutafuta riziki.
alijenga nyumba, akanunua mapenzi kwa moyo. Kaa chini hapo tuongee vizuri. Sitaki kukaa chini. Nishaka. Sema shida yako ilikufanya upige kelele mtaa mzima ujue kama umekuja. Mume wangu, siku zote anasema maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Kiukweli mpaka kufika dakika hii naona kabisa akili yangu imeshafikia tamati, na sioni future yoyote ya maisha kati ya mimi na wewe. Hapana mume wangu, usiseme hivyo. Ndoa ni ya wawili, mimi na wewe. Achana nayo maneno ya watu unayoyasikia. Watu ni wanafiki tu, wanataka ili wavunje ndoa yetu. Hiyo ndio toka furaha yao. Dami, takusikiliza kwa lipi sasa? Na wakati kila kitu kipo wazi na unaonekana kabisa haupo tayari kunisikiliza wala kunielewa. Hivi mdogo wangu, utakuwa lini wewe eh? Mimi nakuja huko nikajua kwenye baa, kumbe nyumba ya mtu eh? Mbona uko hivyo wewe, umri unaenda? Kama hii baa au nyumba ya mtu ukutakiwa kuja kama ulivyokuja. Ayasema shida yako ipi? Hata kama. Tuache na haya. Mwanzo nimekuja hapa. Yaani watoto toka gombani, wametarakanya hata siwajua wako wapi. Tadei simjui yuko wapi wala mke wake. Sasa tena na mkewe. Huyu mwanangu mimi Tadei. Kwanza naomba niulize. Huyo Tadei ni mtu mzima mtoto mdogo? Huyo Tadei sio mtoto, ni mtu mzima. Na ana mji wake na familia yake. Kaoa mke yule, bado mtoto tu. Si ni mtu mzima? Hicho yeye anatakiwa awe nacho mke wake, sio wewe. Wewe ni mama tu. Si umenielewa? Kumbuka mdogo wangu, mtoto kwa mama hakui. Hata akiwa mtu mzima. Lakini kila nikimpigia simu hapatikani. Mtoto kwa mama hakui. Wewe mbona hujakaa kwa mamako mpaka leo kuna maisha yako na ushazeeka ushakuwa kibibi? Kama mtoto kwa mama hakui. Nakuomba mume wangu, nipe nafasi nyingine. Nitarekebisha pale nilipokosea. Nafasi ya mwisho. Ndiyo. Nimekupa nafasi nyingi sana awali na umeshindwa kuzitumia. Unataka uniambie utaweza kusawazisha makosa yako kwenye nafasi moja? Nafasi hizo anazozisema ni wewe ulizitoa, lakini hii nimeitaka mwenyewe. Na kuahidi sitokuangusha. Sasa ukitaka maisha yaendelee kuwa kama zamani, unatakiwa urekebike. Rekebika katika huo mwenendo ambao unaenda nao, lakini huu sio mwenendo ambao tumekubaliana mimi na wewe. Kwa mtoto wa kike unatembea ukiwa mbichwa wazi, sitaki. Hususan katika maadili ya dini yetu haifai. Kwa kama unataka maisha yaendelee kuwa kama zamani, stili mwili wako, stili na kichwa chako pia. Hilo halina shida. Nitafanya kwa ajili yako mume wangu. Sawa. Na sio kwa ajili yangu tu, bali fanya kwa ajili ya Mungu wako. Aliamini mkewe kwa moyo wote, akampa heshima mbele ya watu wote.
lakini nyuma ya pazia kulikuwa na siri nzito. Mapenzi yakageuka kuwa hadithi chungu. Hata kama, lakini roho inaniuma. Tena roho inaniuma kweli. Nimefikia mpaka hapa. Ndio maana nikaja kwako mdogo wangu. Unisaidie umtihani nilikuwa nao mzito. Bibi samahani. Usinipelekeshe kabisa. Sijui umenielewa vizuri. Kama ni huyo mtoto ulimweka mwenyewe tumboni na ukamzaa mwenyewe. Sisi tumezaliwa wote, hatujazaa wote. Hata kama mdogo wangu. Nisaidie. Najua una katika pilika zako utampata tu. Nilijua tu kuwa kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Uko wapi? Tayari ushapoa eh? Sasa sikiza nikwambie. Naomba utulie kabisa, ule chakula kikushuke na ushibe. Sawa? Mimi nazulula. Mimi narukaruka. Napita kila chocho. Yaani wewe mwanao anapotaka nataka, akiruka nitamdaka, akipanda juu nitampandia huko, sitamsubiria chini maana hiyo subira sina. Nitamshika na nitakuletea. Cha msingi, ukae hapa na utulie. Alafu mdomo wako huo usinifoke ovyo, mimi sio mtoto wako. Hujanizaa, sawa? Yaani utulie tuli. Nitakavyomkamata huyo panya wako na kukuletea hapo hicho kifaranga chako unachokilia kila siku kisichokuwa. Na hiyo moyo wako utulize. Ukija kufa saizi, dada, sina muda kukaa chini kulala matanga wala kulia msiba. Ukifa utajua mwenyewe, stare zangu naendeleza wala sitasubiria. Nadhani umenielewa vizuri. Sasa siku nyingine hizi ekaeka hizi tutakuja tugombane vibaya. Nadhani unanijua vizuri, kichwa changu ni kibovu. Kwa hiyo wewe unataka masomo au unataka naume? Kaka, Elina ni muongo. Mimi najua thamani yako kwangu kaka. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Najua ni jinsi gani unaumiza akili kuhusu mimi shuleni. Yeye anajaza tu uongo kwa sababu ameshaharibikiwa. Mimi najua yeye kwa sababu kaharibikiwa ndio maana anataka niharibie na mimi kwako. Lakini sio hivyo kaka. Siwezi kufanya kitu kama hicho. Wewe, kwa yule Elina ni mpuzi. Elina kutoa migoko yake mpaka kule kijijini unamwona ni mpuzi. Katumia nauli ujue. Elina kakaa kwenye magari. Viti vyao kama vya mbao, makalio nauma. Kisa kuniambia upuuzi wako. Haya wewe ndo wakutembea na mzee Chande. Wewe ndo wakutembea na yule mzee mwenye mimbi. Haya mbona ni mabwaku? Mbona kunitia aibu mtaa huu? Hebu siku nyingine huwa unafikiria kabla ya kutenda. Mimi nipoteza hela nyingi. Mimi naokota korosho huko. Muda mwingine nyoka anawaona mbele vinakimbia kwa ajili wewe usome. Haya imefika stage wewe unaanza kutembea na mzee Chande. Haya ulivyotembea na mzee Chande umefikia wapi? Kaka, ina maana hata uniamini? Kaka, unajua ni jinsi gani mimi napenda masomo. Dada ni muongo. Najua yote tu ni sababu ya kunichonganisha mimi na wewe. Lakini hana ukweli wowote hayo maneno alokuja kukuambia. Mimi siwezi kufanya hivyo kakaangu. Ukikaona kinavolalamika kama kweli. Yaani ili jambo la siri azitanalia. Shauri yako. Siku zote yule msemo unasema asosikia nani mguu mkuu nani hivyo hivyo. Asosikia mguu mkuu utamguu Shauri yako. Kija kukuta yanakukutia mimi usinihusishe hapo. Toka sio hivyo. Nakwambia usinihusishe. Mwenzako kalishalipata na kolipata. Kalipeleka wapi? Kijijini. Mimba hiyo. Wewe sasa ukipata mimba utajua mwenyewe. Nikisikia kama unatembea nao mabwana zako na kubebesha vilago vyako kabla mimba yenyewe haijafika. Punda pafro kwa Ramani kusayona mwana kusambanga tero. Khalila, endelea. Nakuja kukunyosha siku. Muone sura kama naniu mama yako mzazi
Niletee maji. Labda mimi sijaanza kukutapikia maneno mengine ambayo hayafai. Kaniletee maji. Sawa. Aliamini mkewe kwa moyo wote, akampa heshima mbele ya watu wote, lakini nyuma ya pazia kulikuwa